tutaongeza maombi. Naambia by experience. Kuna mtu nimeshaikuwa naye, alikuwa kwenye huduma. Yaani yeye vitu vidogo, yaani anaamini katika uchawi, kushindwa. Leo pastor mzee amekuja kwa nyumba, bila nimemwangalia nikasikia tamu imestuka. Inaweza kuwa nini pastor? Hakiota ndoto, kila ndoto zote mchungaji aelezewe zote. Fue waamini wazuri. Basa nimeenda kazini. Yaani tajiri yangu vile huwa ananipenda, hata ananisalimia vizuri, hakunisalamia. Na vile nimemwangalia, ni pastor ni kama kuna shida. Na ninahisi tu kama kazi anaweza nifuta kazi. Na tajiri alikuwa tu kwa mood. Sababu ya kutokuwa na maarifa mzuri na kuamini vibaya, kesho naambiwa kazi imefanya nini? Imeisha. Hapo pastor silisikia nikikuelezea, nilikuwa nimejua, maana nilikuwa nimehisi. Glory to God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge huko mbele tuombe tafadhali. Songeni tu huko mbele. Songeni wote tusimame hapa mbele. Nataka ombe maombi kidogo ya ukuaji. Mungu aonekane katika kukua kwetu, mambo ya kiroho. Tutakuwa furaha kubwa sana. Weka tu kwa kamera, songa huko na kamera yako. Tutakuombea baada ya hao wengine. Songa tu. Tunaomba na kupokea kwamba tunakuwa kanisa bora, tunakuwa kanisa nzuri, kanisa tifu, watu ambao wana nguvu za Mungu, watu ambao wanatembea katika mtembeo wa roho kweli kweli. Maana Mungu wetu ni mwema siku zote. So tutaomba. Hallelujah. Glory to God. Inua mikono zako. Asante Bwana Yesu mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mkuu. Unatosha na pia unastahili. Asante kwa neema hii. Asante kwa fadhili zako Bwana. Kama kanisa tunakutukuza, tunakuinua. Sisi ni nyumba yako Bwana. Umetuamini kwa ajili ya mataifa, umetuamini kwa ajili ya ulimwengu wote. Baba tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya mwito mtakatifu uliotupa sisi. Yes, hata leo unatukuka mahali hapa. Hata leo unadhihirika katikati yetu. Yes, fungua tu kinywa chako, nena kwa lugha. Leko prahaste baha. Reta paladesi kopro utaraba antarada. Tunaomba kwamba tunakuwa katika roho. Tunakuwa katika mambo ya roho, katika kutenda kwetu. Yes, tutatenda vizuri. Tutatembea katika mtembeo wa kudhihirisha asili yetu. Yes, hatutakwama njiani. Hatutakata tamaa ya maisha, tamaa ya huduma. Hatukati tamaa. Le parasose kepra ate, liko pro osta pra atalante lebesia. Lo pra kabaya, siko pra itakata la buzaya. Yes, naomba kwamba tunakuwa. Naomba kwamba ufahamu wetu, tunakuwa katika kufahamu, tunakuwa katika maarifa, tunakuwa katika ujuzi wa kila kitu chema kwetu katika Kristo Yesu. Le papata na lese pradi, riproko poseke pra atala bahanda. Hofu zinaondoka, mashaka inaondoka, kutokuamini kunaondoka. Rako pradi, zebra kaba. Tunakuwa imara katika kutenda, tunakuwa imara katika kutumika, tunakuwa imara katika wokovu, tunakuwa imara. My God, le prako sekebedi. Tunaachilia nguvu za Bwana, tunaachilia nguvu zake katika utendaji. Le pradia, zeko padaya, ke pradina moseke papupra ate, le tose kebra anta, rabaya da koste pradika, rika badose. Tunatambua kwamba tuna Mungu ndani yetu. Tunajua kwamba kama vile Ibrahim alijua kwamba Mungu yuko pande yake, nasi tunajua hivyo kwamba Mungu yuko pande yetu. Hatutetemeki, hatuoni mashaka kwa sababu ya changamoto. Tunasimama imara kwa sababu Bwana aliyefanya wokovu ndiye mwanzilishi na mkamilishaji. Tunatembea katika huo, katika jina la Yesu. Radosa bradika papatalali, rimonto mori brakosta, radose ke bradika. Pasa sauti, omba Mungu akuwezeshe. Maana katika kuomba tunaachilia nguvu, katika kuomba tunaona matokeo, katika kuomba tunaona madhihirisho, katika kuomba tunasimama, katika kuomba tunatembea katika utendaji wa neno. Radoke bala.
hatukwami kwa sababu tunaomba. Tukishajua kwamba hatukupokea roho wa hofu katika Kristo Yesu, tunaomba ili tusitembee katika huyo roho wa hofu. Rakepokusa katanabe. Maana tumesema kwamba kila ambacho neno la Bwana linafanya kwetu wakati tunaokoka ni kutujulisha sisi ni nani katika Kristo, na kila ambacho tunaweza kufanya katika Kristo ni kujua uwezo tulio nao, ni kujua mamlaka tulio nao. Tunayatumia mamlaka ya Kristo, tunatumia mamlaka ya Kristo, maana mamlaka yake ni mamlaka yetu, roho wake ni roho wetu, nguvu zake, chochote ambacho ni cha Kristo ndiyo cha kwetu. Tunajifunia, tunasimama imara, tunasimama imara. Rakosta pradiga leke pradagaso pradi reke basaka yadaba le brakosa pradika mon pradi leto praga. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Nataka kuona nguvu za Mungu, nataka kuona madhihirisho ya roho, nataka kuona mambo ya Mungu yakitendeka. Mato pradike bro sabaha rabaga bagaza dage le braga bazaga daga. Unataka kumtumikia Mungu kwa njia isiyo kwa kawaida, unataka kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Oh my God, wengine katika maisha ya kawaida tumesema Mungu ukuaji. Ukuaji unaathiri maisha yetu yote. Wakati mwingine katika kutenda tunafail, tunashindwa kufanya ipasavyo. Just pray, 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 pray with the power. Pray, pray. Wewe ndiye generator nguvu za Bwana. Wewe ndiye storehouse. Wewe ndiye chombo cha nguvu za Mungu. Mkono wa Bwana uko juu yako. Naweza ukapaza sauti hali ambazo umeshika maisha yako, hali ambazo unatembea ndani hautaki kusiona. Unaweza ukaomba ili nguvu za Mungu zipatikane, zikutetee, nguvu za Mungu zipatikane, hizo hali zitoweke, hizo hali ziondoke katika maisha yako. You can pray more, you can pray the fire. My God, Mungu ayusha mioyo yetu kwa moto, moto wa maombi kwenye nia zetu. Achilie nguvu zake, ziyayushe mioyo yetu, ziyayushe mioyo yetu kwa kuomba. Ripokotaka sabraketeke. Omba, just pray, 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 pray. Kuna hali utaki kusiona kwenye maisha, kuna mtembeo utaki kuona, na unataka nguvu za Mungu zidhihirike. Maana kuna mambo huwezi bila kuomba, kuna mambo hautaona usipoomba. You can pray more, you can pray the fire, you can pray the power, you can pray. Maana tumewezeshwa na Bwana. Renoma kaya zeke balida zapaliga leko paanta rimu ya bakadaga. Unaweza kuachia moyo kwa Bwana, achia moyo wako kwa neno lake, achia moyo wa Bwana kwa eneo la maombi. Jiachilie, unaachilia chochote kinachompiri ndani yako, vizuizi, hali za kurudisha nyuma, mashaka na hofu. Oh my God, usiruhusi kutawale. Wewe fungua kinywa, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray, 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 pray. Mungu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, kazi yake inatendeka. Tunaona uwema wake, tunaona Bwana mkono wake unatembea katikati yetu. Unaomba mpaka malaika wanaingia injili, wanaingia kazini, wanakutia nguvu. Unaomba with the power, unaomba with the fire. Rako ustabaya membrekezo prakada. Mtu ambaye amechoka na hali hangeomba, mtu ambaye amechoka na mambo fulani hangeomba. Kuna hali utaki kusiona, ungeomba. Kuna watu unataka waokoke, ungeomba. Kuna watu kwenu unataka wabadilike, kuna tabia utaki kusiona ndani yako na ndani za watu wengine, ungeomba. Huko hapo unasimamia kurubu, unasimamia seli aidha na maombi na mafundisho, seli lolote ile unaomba kwa sababu una mzigo. Mao madakoria, sitaki kuona watu wakiteseka. Naomba mkono wa Bwana ufanye kazi juu yangu. Ninahuzunika, ninasikia uchungu, wanadamu wanapoumia, wanapopitia shida, na mimi niko ulimwenguni na ni wakati wangu wa kuishi. Sitakubali. Naomba mkono wa Bwana uninyanyue, mkono wa Bwana uniweke kwenye kiwango. Radobake hendo bradaga, uchukue hatua ya kusonga, uchukue hatua ya ukuaji. Hudumia waamini wengine, uwe msaada kwa kanisa, uwe msaada, uchue wajibu wako. Rakabadage, chochote kinaweza kurudisha nyuma, yachilie maisha yako, yachilie maisha yako. Chochote ambacho kinakurudisha nyuma, mawazo, ngome kwenye akili zako, ngome kwenye fahamu zako, leo naomba zitaondoka
leo, vitaondoke leo, vitaondoke leo. Chochote kinachokufunga kwamba usisonge mbele, kwamba usisonge mbele, usimtumikie Bwana inavyopasa, kiponyoke leo, kifunjike leo. Hizo ngome zikuachilie. Ndiposa tunaomba, tunafunja falme, tunaharibu ngome kwenye mafahamu, kwenye fahamu zetu, kwenye akili zetu. Tutawaza sawa sawa. Rapapapake endobradiga lako bradakadage esobrakabadaga. Watu mahali hapa, kuna mtu alijikuta kwenye hali fulani kwa sababu alifikiria vibaya, kwa sababu ya kutokuamini. Hofu inasababisha unajikuta kwenye mitego, unajikuta kwenye hatari. Oh my God, pray, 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 pray. Usiruhusu hofu tena. Rapeko bada, kuna Bwana msaada uko mahali hapa. Ndiye msaada wetu, ndiye ngao yetu. Rimondoboli lebrados kaba entekebeledi erotakaya rakostabaye entekebeledi harapapapa erakostaba elekebegebe. Pray, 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 pray with the fire. Pray, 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 pray. Unaadhiria nguvu, unaachilia nguvu. Watu wa maombi uko katikati yetu, katika utendaji. Retopaka yeshamea repaka brali entele yakaya aroseke rakota mama rika badage riko bradiga esekekeke rapapapapa ripotaka enkelina ustahantelebe rakabakabakada. Zobrakela brakela kela kela zobrakela bradiga rapapapapa. Kila kinachokuzuia usitumike, kila kinachokuzuia usikuje kanisani, ikuachilie, kiachilie maisha yako kwenye fahamu zako. Kila kinachosababisha maisha yako inasambaratika, maisha yako haifanani vile ulivyo, kiachilie maisha yako kwenye akili zako. Kiachilie nguvu za Bwana kwenye fahamu zetu. Naomba ukuache, naomba kutembea katika mtembeo ambao unapasa Injili, unazaa matunda katika jina la Yesu. Rapapapapa rekebekebe rekebekebe. Omba maana kuna madhihirisho. Omba pray the power. Pray, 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 pray. Omba maana kuna kazi matendeka. Mungu anatenda kazi. Mako patela lepradonto rika papapa repepepepe. Hautabaki tena hivyo. Oh my God, hautabaki tena hivyo. Unakuwa mtu usiokuwa kawaida. Unainuka kwa jina la Yesu. Unainuka kwa jina la Yesu. Unainuka with the power of the Holy Ghost. Rapipopapataka ripapapapatake repekepekezede rikomolia takade rimakabadaga Zobro sabadiga rimoja katala newe zeturia makaya dabo sabadiga rekota bradi sepapa talanante ranoske bradika moto teke rakopa kapaladaga ripapapapapa. Hautakwamtwa kufinyiliwa rikapatapakataka repepepepepepe. Watu wengi wamekuaminia, watu wengi wanapokutazama wanakuamini usimame, wanakungojea usimame ili uwe msaada kwa maisha yao. Watu wanakutegemea wewe, maana Bwana amekuweka. Watu wanakutegemea, wanategemea msaada kutoka kwako, lakini kumekuwa na hali zinazokurudisha nyuma. Hizo hali zikuachilie. Eta kabade riko pozekada riko paladeba rika papapapa. Kama ni magonjwa ikauke leo, kama ni magonjwa ikuachilia leo by fire. Ripa katagi etekebelede rika papapapa. Mambo yameharibika katika maisha yako, natangaza sasa katika jina la Yesu yatengenezeke na jia nguvu za Bwana. I speak life katika jina la Yesu kwenye maisha yetu, kwenye hali zetu, kwenye ndoa zetu. Na jia life katika jina la Yesu kwenye kazi zetu, kwenye
chochote ambacho ni chetu, kwenye familia, ndani ya watoto, kwenye mili zetu, kwenye masomo yao. I speak life and light in the name of Jesus. Mahali ambapo unaishi utakuwa msaada, mahali kule kazini utakuwa msaada. Matopekebe rekebekebe, Bwana amekuokoa ili uwe msaada. Hautasema tu naamini lakini hauna matendo. Matendo yako inasalishwa kupitia haya maombi ya ukuaji. Kuna mambo ulikuwa mzito kuyafanya, utaona urahisi, utaona wepesi. Niko patalade rapa papake rekebekebe rekapakabaka. Yasiwezekane kwa maisha yako. Mambo yaliyokwama yasimame, mambo yaliyokwama yafufuke tena katika jina la Yesu. Hali ambazo zinakusumbua maisha na vitu zote, natangaza mwanga, natangaza nuru ya Bwana. Oh la baya salimu badaka reso prakabaya la dabusa telemene serabus rakota badika babosa badika leko braaste baliko braanta nino pradezu vutakaya na mangradi leko mahangradi le prakose badika baba zovore telemantu brasupra antalika rimomba di supra antake badika talahangatika zetenia nusa pradina kotaya muria mosente kebeledi supra anta maliko braaste rekos takaya nankele pradiga loso toreba hasta bahanga rikomo deba after the antaladiga romorianta seteke beledi moroto bosa bakabadaga ye bakabadaga hautakataliwa tena. Repatoke pradika pato ambao nafaa kupe msata hawatakukataa, hajakataliwa. Rigo propa patepa sepe pataka reke beledia popa astebaha rigo tika baanta zipa papa daba zepeke rika bata paladake rigo popo tekeba huda atakapaladaka hikubra keta katagaga. Hili ni jeshi la Bwana, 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 hili ni jeshi la Bwana. Ijapokuwa linaonekana mdogo, lakini kuna nguvu za Mungu katikati yao, kuna nguvu za Mungu katikati yao. Angalia wale wakoma, wakati ambapo walitembea kwa imani, wakasema heri twende, kama ni kufa ni mbele, hatukai hapa tena. Waliona madirisha, waliona nguvu za Bwana. Nguvu za Mungu zionekane juu ya maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye familia yako. Shakaya daba rimo ya mokoka astepani ripa papara dabagada lebra costa. Ukue kiroho katika jina la Yesu. Ombe ufahamu wako, akili zako zinyanyuke katika jina la Yesu, kujua kila kitu chema. Yes, le prado sapani kumpa haste pradika renumpa aste andos rimomba pradika zeke peredika. Inuka katika jina la Yesu. Ranobra kebede rakaba yadaka. Uinuke ujue atakufanya, ujue ya kupasao kufanya katika jina la Yesu. Ranobaka le prado seke pradika liko praaste anta la babosaya rekoria ma ante lemedi supra anta kamaya. Umesikiwa na nguvu za Bwana. Mungu anakutetea katika jina la Yesu. Ondoa hofu katika moyo wako, ondoa hofu kwa mambo unayoyaona, ondoa hofu na mashaka. Mungu anakuinua, Mungu anasimama na wewe. Rakobia taya supra ante lete kupra ata ro shakaya mamprete zapratika lekopra anta la musaya ranope este kebra ata rakopra ata liko moseke pradida. Ukapikaniwa na Bwana na kutetewa. Hali zinazokuletea hofu, mashaka zinaondoka kwenye maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Reko payadaga zeprade kepra ostepa anta la babosaya. Mungu akuinue, akili zako zinakuwa timamu, unapokea msaada wa kiungu kumtumikia yeye katika jina la Yesu. Rakopa ate pra este pra anta lipo oste. Mali kuna maumivu
kwenye mwili wako itaondoke kwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maumivu na yashughulikia, inaondoka, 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 inaondoka. Maumivu kinachokuletea hofu, hayo maumivu out, the name of Jesus. Naomba na kupokea, pokea afya, pokea kushinda katika jina la Yesu. Kaparupe sopra aketepa ata lepra ostepa anta likaya koseka anta la basaya. Baba kaonekane ndani ya maisha mtoto huyu. Ziaro sepra aya kila di sepra anta la basaya. Yes, wewe mtumishi wako Bwana, muinue, muinue, durika, tumika ndani ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Masomo yake yakapata kufaulu in the mighty name of Jesus. Tembea na huyu mtoto, mkono wako kawe juu yake in the name of Jesus. Baba ni asante kwa ajili ya huyu ndugu. Naomba na kupokea kwamba anakuwa katika jina la Yesu. Anakuwa katika ufahamu, anakuwa katika ufahamu, anakuwa katika ufahamu katika jina la Yesu. Reke kazaka ya Mungu. Bariki kasi ya mikono yake katika jina la Yesu. Ingilia kati ukamtetee Bwana pamoja na jamii yake katika jina la Yesu. Aone msaada wa kiungu katika maisha yake, aone madirisha roho katika maisha yake. Kila chochote kinachomletea hofu kinaondoka sasa katika jina la Yesu, kinaondoka sasa katika jina la Yesu. Baba na ajilia light in the name of Jesus. Nuru ikawe kwenye maisha yako yote, maeneo na sehemu yote ya maisha yako kuwe na mwanga katika jina la Yesu, kuwe na uzima, kuwe na uhai in the mighty name of Jesus. Hauta regret in the name of Jesus. Kwa Mungu sikutetee, sikupikanie kwa jina la Yesu. Baba ni asante kwa ajili ya mcholi wako. Natangaza neema na fadhili juu ya maisha yake. Yes, yes. Mafuta yako juu ya maisha yake si ya kawaida. Haya mafuta inamsimamisha. Haya mafuta inamsimamisha. Haya mafuta inamsimamisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tetee mpikania Bwana. Ninajilia baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Ukaone utele na kufanikiwa kwa kile unachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Hautalia in the name of Jesus. Baba ni asante kwa ajili ya huyo mchoni na kuita ukatawale ndani ya maisha ya mtoto. Yes, the name of Jesus. Huyu ni mtumishi, atatumika nyakati zake, atatumika in the name of Jesus. Kwenye masomo yake akakuone, unamlinda katika jina la Yesu. Baba ni asante kwa ajili ya mteule wako. Dhirika na tukapata kuonekana, bikania na tukamtetee katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante kwa ajili ya mtumishi wako. Muinue, onekana, dhirika. Mahitaji yake yako juu yako. Onekana mfalme wa amani. Naomba fahamu zake zinakuwa katika jina la Yesu. Anaona nuru katika fahamu zake. Anaona nuru katika fahamu zake. Katika jina la Yesu Kristo. Simama na yeye maana wewe ndiye Bwana. In the name of Jesus. Baba ni asante kwa ajili ya mtoto huyu. Na bariki maisha yake, masomo yake katika jina la Yesu Kristo. Mlinde katika jina la Yesu. Linda huyu mtoto katika jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Bwana. Pokea ulinzi, akili zako ni timamu, utasoma kwa bidii katika jina la Yesu. Baba nakuita na kutukuza kwa ajili ya mtoto. Tukuka ukapata kutamalaki katika jina la Yesu. Baba ni asante kwa ajili ya mteule wako. Tetee mpikania mfalme. Kila anachokipitia wewe unajua. Simama kwa ajili yake Bwana. Nyosha mkono wako katika maisha yake. Simama kwa ajili yake Bwana. Simama kwa ajili yake Bwana. Anapoomba Baba hajakaone matokeo katika jina la Yesu. Hilo tamanio la moyo wake apate kuliona. Hiyo shauku ya moyo wake apate kuona katika jina la Yesu. Maana wewe ndiye Baba unayetosheleza maisha yake katika jina la Yesu. Utoshelefu wetu unatoka kwako ewe Bwana. Tukuka maana wewe ndiye mfalme. Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Muinue ukambariki. Birika maana wewe ni Mungu. Fahamu zake, akili zake zinakuwa, anajua nini kinachopaswa yeye kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante kwa ajili ya mtumishi wako. Onekana in the mighty name of Jesus. Kila chochote ambacho Bwana ni kisuizi
kwenye maisha yake ninamwachilia leo katika jina la Yesu. Ninabariki maisha yake, nabariki familia yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba umtetee, umpiganie. Yurika, maana wewe ni Mungu. Naomba ukuaji ndani yake. Anapojifunza hilo neno litasalisha matunda katika maisha yake, hata kwenye familia yake. Ataitwa mtu bora katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante kwa ajili ya huyu mtoto. Nabariki maisha yake, nabariki afya yake katika jina la Yesu. Wewe ni mtumishi wako Bwana. Mkono wako ukawe juu yake. Mwepushe na kila aina za hatari hata anapokuwa shuleni. Maana wewe ndiye Baba. Katika jina la Yesu nimeomba. Baba, ni asante kwa ajili ya huyu mtoto. Tukuka Baba, ukamtetee. Afya yake na ibariki. Naachilia nuru, naachilia uzima katika mwili wake katika jina la Yesu. Akili zake ni timamu. Ni mtoto ambaye Bwana atakuwa katika kuona wewe katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Baba, ni asante. Nabarikia watoto. Baba, onekana, dhihirika, tukuka, tamalaki. Dhihirika Bwana, alindwe shuleni, alindwe njiani katika jina la Yesu. Baba, dhihirika ukapate kuonekana. Na achilia neema yako juu ya watoto hawa. In the name of Jesus. Nabariki maisha ya mtoto. Akuone Bwana. Naomba kwamba amelindwa katika jina la Yesu. Baba, ukaonekana, ukadhihirike ndani ya maisha ya mtoto katika jina la Yesu. Analindwa. Watoto hawa faulu hata wanaposoma katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya Mjoli mtumishi wako. Dhihirika Bwana, mkono wako ufanye kazi katika maisha yake. Apata kukuona, maana wewe ni Mungu. Wewe ndiye mtetezi wake, mfalme, katika jina la Yesu. Ila chochote ambacho kinasimama kwenye maisha yako kurudisha nyuma, ninakifunja katika jina la Yesu. Mawazo yote ambayo inasimama kinyume chako, ninayaondoa katika jina la Yesu. Natumia neno ulilojifunza, ina generate nguvu ndani yako. Na hizo nguvu zinakutetea. Hizo nguvu zinayoyusha nia yako. Zinaangusha falme na ngome kwenye nia yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuvunjika moyo. Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Mungu anakutasamisha kwa kasi yake mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, nanena baraka juu ya mtumishi wako. Baba, ni asante kwa ajili ya huyu dada. Nabariki maisha yake Bwana. Kumbuka na ukaonekane katika hitaji la moyo wake. Kilio katika moyo wake Bwana ukapate kudhihirika. Baba, ukaonekane katika maisha yake. Onekana Bwana. Onekana Bwana. Ombi la moyo wake likapata kujibiwa. Yes. In the name of Jesus. Pokea ombi la moyo wako leo katika jina la Yesu. Uanze kuona matokeo ya kila ambacho umekuwa ukiombea. Tamanio na shauku la moyo wako. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya mtumishi wako. Dhihirika, ukamtetee, ukamwinue. Kasi yako ikafanikiwe katika mikono yake. Ninambariki katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Nabariki mtoto katika jina la Yesu. Kaonekane, ukatukuka, ukatamalaki. Tetee Bwana, ukamlinda shuleni, mlinda njiani. Onekana katika akili zake Bwana. Anafaulu katika maisha yake. Anafaulu katika masomo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya mtumishi wako. Onekana, ukadhihirike, ukatamalaki, ukamuonekania mfalme. Hudumia moyo wake Bwana katika jina la Yesu. Ukajibu maswali yaliyo kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, mkono wako ukatukuke sasa. Mkono wako ukadhihirike sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamlinde pia katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukatukuke, ukatamalaki mfalme katika jina la Yesu Kristo. Nabariki maisha yake, nabariki kasi ya mikono yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante. Pokea sifa kwa ajili ya mtumishi wako. Uonekane, ukatukuke, ukatamalaki. Mwinue, ukamzingire Baba na neema yako. Tukua katika njia ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo amejitolea kutumikia, wacha akaone masao, matokeo ya utumishi wake kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Leko prahaste. Bayo fele bahakra haste baata. Melu praata. Sepre ela koste. Lika praata. Ke pradida. Le praoste praata likaya. Hauko peke yako. Yes. Hauko peke yako. Mungu yuko kando yako. Na Mungu yuko ndani yako. Amekushika mkono kwenye maeneo yote unayoona kukwama.
Mkono wa Bwana unakunyanyua. Unapokea msaada wa kiungu kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea huo msaada. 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 Pokea katika jina la Yesu. Pokea huo msaada wa kiungu. Pokea huo msaada wa kiungu katika jina la Yesu. Maswali yote Bwana anayajibu. In the name of Jesus. Aliye ndani yako asema yeye ni mkuu kuliko unayaona. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya mtumishi wako. Naomba ukaonekane, naomba ukatamalaki. Mtetee, ukampigania mfalme wa amani. Kazi uliyoanzisha ndani ya maisha yake utakamilisha. Katika jina la Yesu Kristo. Afanikiwe kwa lolote analolifanya. In the mighty name of Jesus. Ninakuita kwa ajili yake. Nakuita kwa ajili ya maisha yake. Nakuita kwa ajili ya familia yake. Katika jina la Yesu. Onekana kwa ajili ya huduma yake. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu. Wewe ndiye ngao. Wewe ndiye ngao. Wewe ndiye ngao. Wewe ndiye ngao katika maisha yake. Wewe ndiye ngao katika maisha yake. Leko pa aso pa eka. Oh my God. Liko pra ata. Zika pra ata lebosa. Leviano sakaya nante lebesia pra ota. Lepra kaito pra aste pra akatala. Kezion pra ata la mundu sapra ika pra ata. Yes. Pokea kuinuka. Pokea kuinuka. Pokea kuinuka. Maana kuna kuinuka na unasaidiwa na msaada wa kiungu katika kuinuka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Anza kuona utofauti katika huduma. Yes. Chochote kilichokwama kwenye maisha yako ninakifufua katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kuna kukata tamaa. Kuna kurudi nyuma. Utatumika na utaona mkono wa Bwana. Baba, nabariki mikono yake. Ikashike baraka ya kifedha kwenye mahitaji. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya mtoto huyu. Baba, natangaza uponyaji kwenye hiki kichwa chake katika jina la Yesu. Ugonjwa wa ngozi utoeke na ukausha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kupokea kwamba unapona right now in the name of Jesus. Baba, ni asante na bariki ya watoto. Naomba tukuke, naomba katamalaki, wainue ukawalinde Bwana Yesu, njiani hata kule shuleni, mahali popote walipo, msaada wa Mungu uko juu yao katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Yule mdogo ako wapi? Huyu. Hata huyu mtoto. Hapa kuna mtoto sijamwombea, si update huko mbele na wale wakubwa wakuje. Nati boy. Kuja. Talia, huyu mdogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nabariki mtoto huyu. Nena ulinzi juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Baba, ukaonekane, Baba ukatamalaki, maana wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtoto Bwana. Simama hapa kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto. Nakutukuza, nakuita kwa ajili ya maisha yake mfalme. Natamka nuru, natamka uzima katika jina la Yesu. Afya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tukuka ukatamalaki. In the name of Jesus. Nabariki mtoto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Magonjwa nimeyafuta katika maisha yako. Natabiri uzima na afya katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hicho kikohozi na kimaliza leo. In the name of Jesus. Magonjwa haitakuzuia kukua katika jina la Yesu. Kama kuna chochote kinakufuata, kinakurudisha nyuma, nimekikata kuanzia leo na nimekiharibu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya mtoto huyu. In the mighty name of Jesus. Ninaharibu mahusiano yote kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Mahusiano yote ya kiroho kinyume na maisha yako. Any attacks
zinazoataka akili zako, zinazoathiri, hatari zinazoathiri akili zako, fahamu zako, Baba ninaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaharibu maneno yaliyonenwa kwa maisha yako. Yes, haya maneno ninayaharibu kuanzia leo. Hautakuwa vile kulivyosemwa. Ninakubariki katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Nimeyafuta yote. Nimeyafuta yote kwenye akili zako, kwenye maisha yako leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hautaangukia hatari. Nguvu za Mungu ziko juu yako na zimekulinda katika jina la Yesu. Au mwaka nikuja tuombe naye. Hayo hakuna mtu sijaomba naye. Huyo tunaomba naye. Tunaomba naye. Yes. Mwaka nikuja. Na wewe tutaomba naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo nabariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Tukuka Baba ukapate kuonekana, maana wewe ni Mungu. Onekana kwenye hitaji la moyo wake, ukapate kutukuka Mfalme. Nguvu za kiungu zikapate kudhihirika katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukamtetee, Baba ukampiganie. Nabariki mikono zake katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Apokee mtaji wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaamurisha kasi sikuje kwenye maisha yako. Sikuje kasi zaidi ya moja. In the name of Jesus. Uitwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu mwingine? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante na kutukuza kwa ajili ya mtumishi wako Bwana Yesu, ukapate kuonekana na kutamalaki. Mtetee mtumishi wako, ukapate kumpigania. Dhihirika ukasimame kwa ajili yake Bwana. Akili zake Bwana zinakuwa katika ufahamu. Anakuwa katika ufahamu katika jina la Yesu. Anajua lipasalo kufanya katika jina la Yesu. Kuna kisuisi, hakuna cha kumfuta nyuma katika jina la Yesu. Ninabariki maisha yake, nabariki huduma yake, nabariki kasi ya mikono yake, nabariki ndoa yake katika jina la Yesu. Hiyo taasisi imebarikiwa. Mahusiano yao imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niseme kwamba Mungu amekubariki, yani mtu wa maana. Na kutakia wiki njema, na kila ambacho ukuwa nacho na umekuwa ukitamani upokee katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Upokee katika jina la Yesu. Ninaomba kwamba Baba amekulinda pia. Haleluya. Amekulinda njiani na kwenda kazini, ufaulu, uone matokeo makubwa katika kila unachokifanya. Upokee matokeo makubwa katika kazi ya mikono yako. Ningependa utumie dakika moja, situkumbuke tajiri wa mama hapa. Funza tu kwa Luka dakika moja. Tajiri wake ni mgonjwa na tunatamani kwamba apokee nafuu. Tamka tu jambo la uponyaji kwa tajiri wake. Ni mgonjwa na ana kansa nafikiri. Lopa sopra eke pra ata le o pra aste pra ata la bosaya kepe dila moseke pra anta le pra anta sekika anta pra e so o pra aka pra eke pra ita anta la bosaya reke belia sopra anta la masupra ele masuya ketelia sopra a
metu santa la moya mata pale ke palito pa ata kika ata le pakatazoso ila anta pa asta pa apaka. Anapokea afya, anapokea uponyaji, anapokea nguvu za kiungu katika jina la Yesu. Tunakataa kufa, tunakataa mauti, tunakataa mauti katika jina la Yesu. Tunaomba uzima uwe juu ya maisha yake, tunaomba afya iwe juu ya maisha yake, tunaomba mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Baba mtetee, Baba onekana, maana wewe ni Mungu. Tunakausha kanza, hilo pepo linaondoka ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Kila ugonjwa usiokuwa na tiba, kila ugonjwa unaomsumbua kwenye maisha yake, tunauondoa katika jina la Yesu. Tunakausha magonjwa, tunaamrisha nguvu za Mungu zikamfikia mahala alipo katika jina la Yesu. Hatolewe kwenye oxygen, hatolewe kwenye hali shida, ile shida kutopumua vizuri. Baba, tunaamuru nguvu za Mungu zikapite katika maisha yake katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu umetenda. In the mighty name of Jesus. Yes. Apokee uponyaji Bwana. In the mighty name of Jesus. Maumivu kwenye mwili wake mahali alipo, tunayakausha katika jina la Yesu. Nakausha katika jina la Yesu. Naomba msaada wa kiungu ukamfikie katika jina la Yesu. Hakuna umbali katika mambo ya kiroho, bali mkono wako unamfikia. Baba, ni asante pia kwa ajili ya mamangu mzazi nyumbani. Na bariki maisha yake, na tangaza afya, uponyaji katika mwili wake. Maumivu kwenye kichwa chake Baba, ninaondosha katika jina la Yesu. Naomba Baba ukatukuke, ukatamalaki. Natamka kwamba Bwana anapokea afya, anapokea kupona katika jina la Yesu. Na kushukuru na kutukuza kwa sababu umetenda. Asante kwa kila mmoja aliyoko hapa Bwana, aliye na maumivu kwenye tumbo lake. Naomba na kupokea kwamba anapona katika jina la Yesu. Haya maumivu naondoa katika jina la Yesu. Haya maumivu naondoka katika jina la Yesu. Nayaondoa Baba, na omba nguvu zako zikapita kwenye hilo tumbo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa wote ambao hawajakuwepo Bwana, ninawabariki mahala walipo. Naomba msaada na mkono wako uwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Pokea sifa milele, maana wewe ni Mungu umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen. So Baba ametubariki. So na waimbaji watakuwepo, tuko na